Yep, mambo vipi ebwana, karibu One More News. Kama bado huja subscribe channel hii, cha kufanya ni kubonyeza kitufe chekundu, lakini pia bonyeza kikengele ili uweze kupata notification. Ebwana, baada ya mapumziko ya muda mfupi ambao ameweza kupewa mabingwa mara 4 mfululizo klabu ya Simba, wachezaji wake wameweza kurejea kambini leo hii hapa kujiandaa na mchezo wao zidi ya ajenda Malin wa kombe la shirikisho barani Afrika, na wachezaji hao wameweza kurejea wakiwa na morali ya kutosha kuelekea katika mchezo huo muhimu kabisa ambao kocha Pablo Franco anachohitaji ni ushindi wa pointi 3. Lakini pia tunaona jinsi gani ambavyo wachezaji wa klabu ya Simba walivyowasili na magali yao ya kifahari. Tunaona kuwa kina Erasto Nyoni, lakini pia Mkude na Captain John Rafael Boko, Lali Bwaria, Crotas Chota, Chama, Bernard Morrison katika kambi ya klabu ya Simba wameweza kuwasili na magali yao, na unaona jinsi gani ambavyo wamewasili leo katika kambi hiyo kujiandaa na mchezo wao muhimu kabisa wa kombe la shirikisho ambao ni Group D, ambapo klabu ya Simba wanachohitaji wao ni ushindi wa pointi 3 muhimu ambazo zitaweza kuwafanikisha kufika katika hatua ya robo finali, na kila mwana Simba anayeombea klabu ya Simba dua kuweza kushinda mchezo huo utakaopigwa tarehe 3, na wanaanza leo maandalizi na wanaonesha ni jinsi gani ambavyo mchezo huo ameweza kuupa samani, na leo ameweza kuasiri mapema kabisa wakiwa na morali ya kutosha wakina Mzamil na wachezaji wengine, huku kocha Pablo Franco naye akiwa amewasili pamoja na Suleiman Matola na benchi zima la ufundi kuweza kukifua kikosi hichi ili kuweza kupata ushindi mnono kabisa tarehe 3. Bwana, usisahau subscribe.